International Band. The shoes we wear, I will be the watu wote watatupatia napa kuna mahali tutawaita haya sasa ni wakati wa bwana nabii harusi ya bibi makofi na hawa ni wanoma haya okaya okaya kujeni hapa arogadili kwa mara ndio nguo hii ndio hiki sasa tunajua hawa atataka kuwapea ka interview kidogo kujeni hapa kujeni hapa nataka kuwapea ka interview kidogo kujeni hapa sometimes Mr. James nataka tuseme najua mtabarikiwa na watoto na tuseme sometime ama sometime tuseme bibi anaweza kuwa anataka kufika pale Pumwani na hakuna gari na hakuna gari imegoma so wewe unaweza kuwa gari yake nataka tukuwekee wimbo umbebe kutoka hapa ufikishe pale nibebe kwa keki nibebe DJ tupe hiyo wimbo Mweke chini. Na kero kuwe. Hakuna kusikia utamu bure. Bas. Wewe beba mtu yako. DJ. Wacha beba yako. Na beba mtu. Hila mtu ataubeba mzigo wa? Mzigo wake. Hey. Brother. Wacha tuone. Huko me. Edi. Huko me. Hey. Tone, tone, tone. Hey, mshikia yo. Mucha mshikia me. Yeah.